Tunapoanza kitabu ni Matendo ya Mitume 17:11. Ah, 11 inasema hivi. Inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Natumai ya kwamba watu wa Vigio ni watu waungwana kama watu wa Beroya walivyokuwa waungwana kuliko wale watu wa Thesalonike. Teremka. Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko na si siku moja, na si siku ya ibada peke yake, lakini wakayachunguza maandiko kila siku. Twende. Waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Kile ambacho kilikuwa kinafanya watu wa Beroya wakuwe watu waungwana kuliko watu wa Thesalonike ni ya kwamba walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, na tena wakayachunguza maandiko kuangalia yale ambayo akina Paulo walikuwa wanahubiri yalikuwa vivyo ama walikuwa wanasema mambo yao. Natumai ya kwamba hata watu eneo hili ni watu waungwana na wanaendelea kuyachunguza maandiko, na jinsi tunavyosema hapa wanaendelea kuyachunguza, na kama kuna yeyote akuna swali anaruhusiwa kuandika swali lake na kulileta mahali hapa na litaweza kujibiwa. Tunaomba. Baba yetu tupendaye, tunalihimidi na kushukuru jina lako jioni njema umetujalia. Tunapoanza vipindi vyetu katika uwanja huu, tunaomba ya kwamba utujalie neema, mapenzi yako yatimike kuanzia sasa na hata milele. Hili likuwa ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Amina. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii tena ametupa, tunaenda kujifunza somo letu fupi jioni hii, tunapomkaribisha mwalimu wa awamu ya pili ili ya kwamba aendelee na mafundisho ya unabii wa Biblia. Somo langu fupi jioni njema ya leo ni ya kwamba tunaenda kujifundisha ubatizo. Tunaenda kujifundisha juu ya ubatizo. Duniani kuna ubatizo nyingi tu, hata wewe ni shahidi. Kuna ubatizo nyingi tu. Kuna wale wanabatiza kwa kuombewa, na kuna wale wanabatiza kwa kuruka moto, na kuna wale wanabatiza kwa kuzamisha ndani ya maji, na hata kuna wale wanabatiza kwa kunyunyizia maji, na hata kuna wale wanaobatiza hata kwa kuchapwa. Unaambiwa ya kwamba uvumilie, ama wengine wanang'olewa hata kucha na meno. Yaani batizo za namna nyingi tu siko duniani nyakati za mwisho. Ndio maana tu nahitaji kujiuliza ili ya kwamba tufahamu ubatizo wa kweli katika Biblia ni ubatizo gani, ili ya kwamba mwanadamu asije akafanya mambo yake, kwa sababu Biblia imetufundisha ubatizo wa kweli. Ndio maana tunataka kuzama ndani ya maandiko tujue ubatizo wa kweli ni wa namna gani katika maandiko matakatifu. Yesu anapotoka ulimwenguni anawaambia wanafunzi wake wafanye jambo hili. Kitabu ni cha Mathayo 28:18, tunaanzia pale 28:18. Kitabu ni cha Mathayo, inasemaje? Yesu akaja kwa wanafunzi, akasema na wanafunzi, akawaambia nini? Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anawaambia amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kitu cha kwanza Yesu anawaambia wanafunzi ni ya kwamba wafanye ulimwengu wote kuwa wanafunzi. Twende. Mataifa yote kuwa wanafunzi. Twende. Mkiwabatiza kwa jina la Baba. Teremka. Na Mwana. Hey. Na Roho Mtakatifu. Asante. Yesu anaambia
ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kitu cha kwanza ni ya kwamba wanafanywa kuwa wanafunzi, na mwanafunzi lazima ingie kwa darasa asome. Mwanafunzi akishaelewa kile na ambacho amefundishwa, ana atakapoamini abatizwe, ili ya kwamba anapobatizwa atakuwa amejua ni kwa nini amebatizwa. Kitu cha kwanza Yesu anawaambia ni kuwafanya wanafunzi. Je, mwanafunzi wa Yesu ni yupi? Ni swali tu mtu anaweza jiuliza, mwanafunzi wa Yesu ni yupi katika maandiko? Kitabu ni cha Yohana. Yohana ni 8 aya yake ni ya 31 aya 32. Twende Yohana 8 31 32. Inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Yesu anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, anawaambiaje? Ninyi mkikaa katika neno langu. Anawaambia Wayahudi ya kwamba wakikaa katika neno lake, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Watakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Kumbe watu wanapokaa katika neno la Mungu wanakuwa wanafunzi wa Mungu kweli kweli. Twende. Tena mtaifahamu kweli hiyo kweli. Watu wataifahamu kweli, nayo hiyo kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kumbe watu wataifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Watakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Na ndio maana tunastahili tu kujiuliza, Yesu anatuma wanafunzi wake na kuambia wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Yule na ambaye ataamini na abatizwe. Ili ya kwamba kitabu ni cha Marko. Hebu nipe Marko 16:15 niweke jambo fulani. Kitabu ni Marko Mtakatifu. Marko 16:15. 16:15. Twende. Biblia naiseme. Inasema hivi. Inasema akawaambia. Yesu akawaambia, enendeni ulimwengu mote, waendeneni ulimwenguni mote, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Twende. Asiamini atahukumiwa. Atahukumiwa. Kitu cha kwanza, kabla ya kubatizwa lazima mtu afundishwe, na atakapofundishwa aaminie yale na ambayo amefundishwa na abatizwe. Asiamini tunaambia kwamba atahukumiwa. Kitu cha kwanza, lazima mtu akuwe na imani kwa kile na ambacho amefundishwa, ashike kile amefundishwa na aelewe. Akishaelewa amwamini Yesu Kristo na abatizwe, aweze kuokoka. Na ndio maana Biblia inazungumzia swala la ubatizo. Na imani na ambayo mtu anastahili kukua nayo sio imani yake. Najua duniani kumezuka watu wanasema mimi niko na imani yangu, na mwingine anasema imani yake, Muislamu anasema ako na imani yake, Mwadventista ama Msabato anasema ako na imani yake, hata Mkatoliki na Mpefa. Kila mtu wanatofautiana kwa imani, lakini wacha tuulize Biblia. Je, Biblia inahitaji tukue na imani gani? Kitabu ni cha Ufunuo. Ufunuo 14 aya yake ni ya 12. Twende. Ufunuo 14:12. 14:12. Inasemaje? Inasema hivi. Biblia takatifu inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa ndipo penye subira, na subira hii tu si ya watu wote, ni watakatifu. Twende. Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kumbe watakatifu, kitu cha kwanza wanashika amri za Mungu, na kitu cha pili wanakuwa na imani ya Yesu. Si imani yako, usiseme uko na imani. Mwanadamu hawezi kuwa na imani yake, labda aamini vitu vingine tu, lakini ile imani na ambayo Biblia inaizungumzia ni kuwa na imani ya Yesu. Na ndio maana tunaambia katika kitabu ni cha Waefeso,
Waefeso 4 aya yake ni ya 5. Waefeso 4 aya yake ni ya 5. Unasemaje? Inasema hivi katika kitabu cha Efeso 4:5. Imani ni ngapi katika duniani? Bwana mmoja. Tunaambia kwamba Bwana mmoja, imani moja. Kumbe Muislamu, Mwadventista, Mkatoliki, Mpefa, wote wanastahili kukua na imani moja. Twende. Ubatizo mmoja. Kumbe tukiwa na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, tunastahili kukua na imani moja ambayo ni imani ya Yesu. Alafu tunakuwa na ubatizo mmoja. Lakini hata wewe ni shahidi. Si unaelewa tu rafiki yako alibatizwa ubatizo mwingine tofauti na wewe. Ubatizo ni mingi tu. Kule Western, wale wamejaliwa kufika pale sehemu za Western. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Jehova Wanyonyi. Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Jehova Wanyonyi. Jamaa huyu alikuwa anajiita Yesu. Na wakati alipokuwa anabatiza washirika wake, ni kwamba alikuwa anakunywa maji mingi tu, anakunywa maji kwa wengi. Alafu anapanda juu ya miti siku ya ubatizo. Alafu anawasusulia yeye washiriki wake, anawabatiza. Ilikuwa ni ubatizo alikuwa naye. Anajulikana sana kujiita Yesu. Hata sasa hivi kuna Yesu mwingine anatoka pale Western. Anaitwa Yesu wa Tongaren. Hata yeye ametokea pale, anajiita Yesu. Manabii ni wengi tu siku hizi za mwisho, na watafanya vituko, na vituko hivyo tunaviona. Lakini tumeambiwa Bwana ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Alafu tunaambiwa imani ni moja. Imani moja tumesoma Ufunuo 14:12 ambayo inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kumbe imetuambia imani moja na ubatizo mmoja. Na ndipo tunastahili kujiuliza, ubatizo wa kweli katika Biblia, je, ni ubatizo gani? Ni ubatizo gani na ambao unazungumziwa katika Biblia? Na kabla hatujaona huo ubatizo, tunastahili kumuuliza Yesu, kwa sababu sisi tunaitwa Wakristo. Yaani watu na ambao wanamfuata Kristo. Watu ambao wanamfuata Kristo wanastahili kufuata nyayo zake. Kitabu yaani waraka wa kwanza wa Yohana 2:6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6. 2:6. Inasemaje? Biblia takatifu inasemaje? Inasema hivi. Hey. Inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda. Soma. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, yule na ambaye anasema ya kwamba anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani yeye anayesema ya kwamba ako ndani ya Kristo, anaitwa Mkristo, anastahili kuenenda vile vile kama Kristo naye alivyoenenda. Twende. Wapenzi. Tulia pale. Tunaambia kwamba yeye asemaye anajiita Mkristo, hasa nyakati hizi za mwisho, anastahili kuenenda kama Kristo alivyoenenda, kwa sababu Yesu alituachia kielelezo 13:15 kitabu ni cha Yohana. Yohana 13:15. Inasemaje? Inasema hivi katika 13:15 Yohana. Biblia inasema hivi. Iseme. Inasema kwa kuwa nimewapa kielelezo. Yesu anasema ametupa kielelezo. Twende. Ili kama mimi nilivyowatendea, ili kama yeye alivyotutendea, nanyi mtende hivyo, nasi tutende hivyo. Kumbe Yesu ametuachia kielelezo, kwa sababu tunaitwa Wakristo. Sasa tunastahili kuenenda kama Kristo naye alivyoenenda.
tunastahili kumfuata Yesu. Yesu kama alikanyaga hivi, na sisi tunastahili kukanyaga hivyo. Yesu kama alifanya hivi, na sisi tunastahili kufanya hivyo. Kwa sababu tunaitwa kwa jina lake, watu wa Kristo. Tunaitwa wa Kristo, tunastahili kuenenda kama Kristo naye alivyoenenda. Ili kwamba tuwe watu walio kamili. Watu walio wamekamilishwa. Ni kwamba lazima tuenende kama Kristo alivyoenenda. Je, Kristo wewe ulibatizwaje? Kitabu ni cha Yohana. Yohana ni 3 yake. Yohana ni 3 yake ni 23. Yohana 3:23 inasemaje? Inasema hivi. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni. Yule na ambaye alikuja na ubatizo. Ni ya kwamba ni Yohana mbatizaji. Yohana mbatizaji ndiyo wa kwanza kufanya ubatizo, na ambao unastahili kufanyika nyakati za mwisho. Tunaambiwa ya kwamba Yohana naye alikuwa akibatiza kule Ainoni. Twende. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu. Yohana naye alikuwa anabatiza kule Ainoni karibu na Salimu. Na kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kumbe yule na ambaye alikuwa wa kwanza kubatiza anaitwa Yohana. Na Yohana anasema, Biblia inatuambia kwamba Yohana alikuwa akibatiza kule Ainoni kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi. Kumbe kile kilichokuwa kinamfanya Yohana kubatiza kule Ainoni ni kwa sababu kulikuwa na maji. Kumbe ubatizo wa kweli unastahili kukua na maji. Lakini si maji hivi hivi tu. Tutauliza Biblia ituambie tunastahili kubatiza na maji aina gani. Tumeambia kwamba Yohana alikuwa anabatiza kule Ainoni kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi. Hebu soma aya yake ni ya 13. 13. 13 inasemaje? Inasema hivi. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Wachie pale kwanza. Tunaambia kwamba Yohana alikuwa anabatiza kule Ainoni kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi. Kuna jamaa mmoja alimwendea Yesu akimuuliza afanye nini ili aweze kurudi ufalme wa Mungu. Na kuna jambo Yesu alimwambia. Hebu soma Yohana 3 aya yake ni ya kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo. Kulikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo. Jina lake Nikodemo. Mkuu wa Wayahudi. Twende. Huyo alimjia usiku akamwambia. Basi huyo alimkujia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu. Rabi, tunajua ya kwamba wewe u mwalimu. Umetoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi. Uzifanyaze wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Twende. Yesu akajibu. Yesu akamwambia, Amin, nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nikodemo anamuuliza Yesu akamuulizaje? Akamwambia, awezaje kuzaliwa mtu akiwa mzee? Twende. Aweza kuingia tumboni mamae mara ya pili akazaliwa? Aweza kuingia tumboni mama yake azaliwe? Twende. Yesu akajibu, Amini, nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kumbe mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana Yohana Mbatizaji anapobatiza anabatiza kwa maji. Kuna siku hizi ubatizo wa kuruka moto, watu wanabatiza tu kwa sababu walisikia katika Biblia ya kwamba yeye ajaye atawabatiza kwa maji
na kwa moto, kwa roho na kwa moto. Sasa watu wakaingia wakaanza kusema sisi tunabatiza kwa moto. Wakatichagulia yao ya moto. Bila kuyaelewa maandiko matakatifu. Ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Tuulize Yesu, je, Yesu wewe kabatizwa vipi? Ndio tufuate nyayo zako Yesu. Je, mtu anastahili kubatizwa vipi? Kitabu ni cha Mathayo 3 aya yake ni ya 13 ukiteremka. Mathayo 3:13 ukiteremka. Biblia inasemaje? Inasema hivi katika Mathayo 3:13 nikiteremka. Twende. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani. Yesu ametoka Galilaya akakuja Yordani. Twende. Kwa Yohana ili abatizwe. Kumbe Yohana pia alikuwa anabatizia kule Yordani. Twende. Lakini Yohana alitaka kumzuia. Lakini Yohana akataka kumzuia Yesu akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Yohana alikuwa anataka abatizwe na Yesu. Twende. Nawe waja kwangu. Na anamwambia Yesu, je, Yesu unakuja kwangu mimi nikubatizwe? Yesu akajibu akamwambia. Yesu anajibu anamwambia Yohana, kubali hivi sasa. Hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa sababu hivi ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Twende. Basi akamkubali. Basi Yohana akamkubali na akambatiza Yesu. Twende, alimbatiza vipi? Twende. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Sikiza sasa mzee, Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini. Swali, je, siku hizi watu wanabatizwa na maji ya bakuli? Je, wewe unaweza panda kutoka kwa maji ya bakuli? Ama siku hizi watu wanatumia maji ya kikombe kubatiza. Anachota kwa kikombe, anakumwagilia kwa kichwa, anakuambia umebatizwa. Je, unaweza panda kutoka katika maji ya kikombe? Swali tu. Ama siku hizi watu wanabatisha, watu wanabatiza na maji ya besheni. Je, unaweza kubatiza ama unaweza kupanda kutoka kwa maji ya besheni? Tunaona ya kwamba Yesu na Yohana Mbatizaji walikuwa katika mto wa Yordani, na wanapomaliza kubatiza wote wanapanda kutoka majini, yaani wanapanda kutoka ndani ya maji wakitoka. Kumaanisha ubatizo lazima ukoe wa maji mengi, si maji ya bakuli na si maji ya besheni ama maji ya besheni ama jaga ama kikombe. Hapana, ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Kitabu ni cha Warumi. Hebu nipe Warumi. Kitabu ni cha Warumi. Warumi sita. Hebu nipe aya yake ni ya 13. Warumi 6:13. Inasema hivi. Iseme. Wala msienende. Warumi sita. Hebu anza aya yake ya kwanza. Inasema hivi. Tuseme nini basi? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Twende. Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tulioifia dhambi tutaishije katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu? Sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Twende. Tulibatizwa katika mauti yake. Tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kumbe ubatizo ni kuzikwa. Ubatizo ni kuzikwa. Unazikwa ndani ya kitu fulani. Na mtu akizikwa, sijawahi ona mtu anazikwa alafu mkono mmoja inabakia juu, ama anazikwa kichwa inabakia juu. Ni ya kwamba mtu anapozikwa anazikwa mwili wote, anakufa alafu teremka.
inaendelea ikisema hivi basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kumbe ubatizo ni kuzikwa, yani mtu anamkubali Kristo, anakubali kufia dhambi zake. Kwa ishara ya ubatizo anazikwa kama Kristo naye alivyokufa, kusudi kama Kristo akafufuka, kama Kristo alivyokufa na akafufuka, nasi pia tunakubali kuifia dhambi, tunaacha matendo yetu ya zamani, tunazikwa, tunafufuka na Kristo kama Kristo naye alivyofufuka, tunafufuka pamoja naye. Twende sasa. Inasema hivi. Kusudi. Inasema kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu, kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tunapozikwa tumekubali kufia dhambi, tuzikwe katika katika ubatizo kwa njia kuashiria mauti ya Yesu, ni ya kwamba tunazikwa na tunafufuka pamoja na Kristo. Alafu tunaenda na mwenendo mpya, tunaacha tabia zetu za zamani, tunaenda kwa njia impendezao Mwenyezi Mungu. Kumbe ubatizo ni wa kuzika, ni wa kuzika ndani ya kitu fulani. Ndio maana Nikodemo anapomuuliza Yesu anamwambia, ninaweza aje zaliwa? Kumbe kile kinachozaa ni kikubwa kuliko kile kinachozaliwa. Si hata wewe ni shahidi, mama ndiye anayezaa mtoto. Maji mengi yanazaa mtu, kwa sababu maji yanafananishwa na tumbo, yanazaa mtu, anazaliwa upya, ni ishara ya kuzaliwa upya katika Kristo. Ndio maana mtu anapobatizwa ni lazima azikwe katika maji ama azamishwe katika maji, kuashiria kifo na kufufuka kwa Yesu. Na ndio maana tunabatiza katika ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Ubatizo na ambao Biblia inautambua ni ubatizo wa kuzaliwa na maji, kuzamishwa ndani ya maji, kuzikwa ndani ya maji, ili ya kwamba unapofufuka unaashiria kifo na kufufuka kwa Yesu. Na ndio maana tunastahili kujiuliza, je, ni akina nani watoto wanastahili kubatizwa? Unajua siku hizi kuna kizaazaa duniani. Mtoto mdogo hapa anauliza mama yake, je, mama, nilibatizwa mwaka gani? Hata mtoto ajui alibatizwa. Watoto wanastahili kubatizwa? Hebu nipe natumai ni Mathayo 19. 19:13. Kama sijakosea. Mathayo 19. 13. Inasemaje? Inasema hivi. Ndipo akaletea watoto wadogo. Yesu aliletea watoto wadogo. Tuulize Yesu, je? Aliwafanyia nini? Twende. Inasema ndipo akaletea watoto wadogo ili aweke mikono juu yake. Aweke mikono yake juu yao. Na kuombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema nini? Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Wala msiwazuie. Kwa maana walio mfano wa hao, ufalme mbinguni ni wao. Akafanya nini Yesu? Akaweka mikono yake juu yao. Akatoka huko. Kumbe Yesu anapoletea watoto wadogo hakuwabatiza? Hapana. Yesu aliweka mikono yake juu yao, akawaombea na kuwapea baraka. Lakini siku hizi makanisani watoto wadogo wanabatizwa. Je, mtoto anaweza kuwa anaamini nini? Kwa sababu Biblia inatuambia aamini na kubatizwa ataokoka. Je, mtoto anaweza amini nini? Hata mtoto ajui dhambi ni nini na ushambatiza. Ni maajabu makubwa katika nyakati hizo tunaishi, ni ya kwamba watu siku hizi wanabatiza hata watoto, na yule mtu anayestahili kubatizwa ni mtu na ambaye amehubiriwa, ameona dhambi zake, ameamini, ndipo aweze kubatizwa. Na kama
kuna watoto walibatizwa ama ulibatizwa ukiwa mdogo na hukujua ulibatizwa kwa nini, ni kama ulifanya makosa kulingana na Biblia, kwa sababu watoto wabatizi wanawekewa mikono. Ndio maana Yesu anawekea mikono akatoka huko, hakufanya jambo lingine, aliweka mikono yake juu yao akatoka huko. Tulize watu wa zamani. Je, watu wa zamani walibatizwa vipi? Kwa sababu Mungu alikuwa anapeana ishara, na kuna ishara zingine alipeana zilizokuwa zinaashiria ubatizo. Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ni ya kwanza. Wakorintho wa kwanza 10 aya ya kwanza. Inasemaje? Inasema hivi. Kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Baba zetu wote walikuwa chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wao wa Musa katika wingu na katika bahari. Kumbe wana wa Israeli wanapotoka katika nchi ya Misri walikuwa wanazingirwa na wingu, na walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu tunaambia kwamba walipita chini ya wingu na katikati ya bahari wakabatizwa. Ishara hiyo ya kupita chini ya wingu na kupita katikati ya bahari ilikuwa inaashiria kubatiza, na ndio maana Mungu amekuwa akiashiria ubatizo kwa njia nyingi tu katika maandiko. Kabla ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji haujafika, kumaanisha watu wa zamani, wana wa Israeli wanapotoka katika nchi ya Misri waliweza kubatizwa katika wingu na katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa, Hebu nipe Petro wa kwanza 2 aya yake ni ya 33. Waraka ni wa kwanza wa Petro 2 aya yake ni ya 33. Inasema hivi katika waraka wa kwanza wa pili ama wa kwanza 2 aya ya 3 33 inasemaje? Waraka wa pili wa Petro 2:33. Waraka wa pili 2:33 23 inasemaje? Tutarudi wa kwanza 23 inasema hivi. Inasema yeye alipotukanwa. Tulia pale, tutaweza kusoma aya hiyo. Ni ya kwamba ubatizo ni wa kuzamisha ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka ndani ya Kristo. Na tumeambiwa ya kwamba ubatizo ni wa kubatiza ni kwa maji na kwa roho. Tulisoma katika kitabu, hebu nisomee Matendo ya Mitume 2 aya yake ni ya 32. 2:32. Tuulize Biblia, je, ubatizo wa roho ni ubatizo gani? Inasema hivi. Matendo ya Mitume 2 32 inasema Yesu huyo Mungu alimfufua. Matendo ya Mitume 2:38. Naam, inasema hivi Matendo ya Mitume. Matendo ni ya Mitume 2 aya yake ni ya 38. Inasema hivi. Petro akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Bwana Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni ya kwamba
watu wanatubu, wanabatizwa. Wanapobatizwa wanapata ondoleo la dhambi. Wakipata ondoleo la dhambi ndipo wanapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Je, ni nani anayebatiza na Roho Mtakatifu? Au batizo wa maji, Biblia inatuambia kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni kwamba nani anayebatiza na ubatizo wa Roho? Hebu nipe kitabu ni cha Yohana. Yohana Injili 3. Hebu nipe Yohana Injili 3:33. Yohana 3:33 inasema yeye aliyekubali ushuhuda. Hebu nipe 1:33. 1:33 inasemaje? Inasema hivi. Inasema wala mimi sikumjua. Wala mimi sikumjua. Lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji. Yeye aliyempeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye kubatizae kwa Roho Mtakatifu. Kumbe Yohana anasema wakati alipokuwa anambatiza Yesu hakujua kwamba yeye ndiye, lakini yeye aliyembatiza wakati Roho wa Mungu alishuka juu yake kwa mfano wa ua, alijua ya kwamba huyo ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Kumbe yule na ambaye anabatiza kwa Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo, si mwingine. Mhubiri asije akakwambia kwamba nitakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Hapana, yule na ambaye anayebatiza kwa Roho, yule na ambaye anayebatiza kwa Roho ni Yesu ndiye anayebatiza kwa Roho. Kumbe tumeona ya kwamba ubatizo wa kweli ambao umenakiliwa katika Biblia jioni hii ni ya kwamba ubatizo wa kweli ni wa kuzamisha ndani ya maji, na si maji tu kidogo, maji mengi. Watu wote katika dunia waliweza kubatiza katika ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Huo ndio ule ubatizo na ambao unakubalika katika Biblia. Watu waliotutangulia nyuma zamani zetu walikuwa wanabatiza katika ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Ndio maana Mungu anahitaji tufuate kielelezo. Yesu alituachia kielelezo jinsi tulivyosoma ya kwamba tufuate nyayo zake. Ni ombi langu ya kwamba Mungu ataendelea kukujalia tunapoingia katika kipindi kingine, ninapompisha mwalimu atakayefuata, yani ya kwamba aendelee kutoka hapa, yani ya kwamba tuweze kuona ni mambo yepi na ambayo Mungu anakusudia tuweze kuyafanya, ama ni mambo yepi na ambayo Mungu amefunua katika unabii wa Biblia tunapozidi kujifundisha. Mungu awabariki na aendelee kuwazidishia neema yake, ili kwamba watu waweze kufunguka macho yao, waweze kuwa wanafunzi wazuri wa Biblia. Yesu anapokuja tuweze kurithi zote uzima wa milele. Tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante kwa neema yako na asante kwa wakati huu tena tunapoingia katika kipindi kingine. Tunaomba ya kwamba utujalie tuweze kuelewa jinsi utakavyotuishi. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.